Je, wawili wanaweza kutembea pamoja bila kujuana, bila kuelewana, hadi wafike mbali? Chochote kifanywacho bila uhusiano mwema, matunda yake ni mabaya, mabaya ndiyo yaonekana. Umewahi jiuliza kwa nini Mungu katoa mwanawake aje atufilie sisi wenye dhambi? Jina lake ni upendo, upendo. Sifa zake ni upendo, upendo. Tendo hilo la ajabu ni kwa ajili ya pendo lake kwetu. Umoja ndiyo ishara ya Ukristo, ni tabia ya jamii ya watu wa Mungu. Tushikamane mikono kwa furaha, tutangaze injili ya Bwana duniani kote. Ingawa safari ni ngumu, lakini tujipe moyo, tukishikana pamoja, tutavuka ng'ambo wote salama. Na tupendane, tukaishi pamoja, tuache Jauh kami tahu.